sio mzuri? Anapendeza, apendezi. Utamuacha umuachi? Yesu oye! Yesu juu! FPCT safi! Naipenda dini yenu nyewe. Hebu wanaoipenda dini hiyo wapunge mkono. Ndio jirani yako mwambie atoke mtu. Alafu mnaniuzi nyie mkifika chuo kikuu mnapokimbia. Yaani hamna adabu kabisa. Atoke mtu. Mwambie jirani yako atoke mtu. Atoke mtu kabisa. Amen. Mwambie jirani yako kile kielele chako cha kuondoka urudi. Alright. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema jana, ni karibia robo tatu ya watu tulikuwa tujawahi kukutana kwenye somo hili la Roho Mtakatifu, na kwa jinsi hiyo inanilazimu kurudia kile ambacho nilishafundisha kambi ya mwisho, kwa sababu nikiendelea mbele wale ambao wamekuja tuweze kutembea nao vizuri. Kwa hiyo jana nilianza kwa kuweka msingi. Wangapi uliona baraka ya Bwana juu ya maisha yako? Una uhakika Wale waliobarikiwa waseme amina. Mungu ameponya watu wengi sana. Karibia 30 nafikiri. Amen. Na wale ambao niliwaambia nataka ushuhuda wenu, baada ya ibada hii utamwona yule mheshimiwa hapa, chukue ushuhuda kwa kumbukumbu za ofisi. Amen. Niongee juu ya umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Tunataka mvua itunyeshe wiki hii. Sinaona amina yako hivyo mbaya. Tunataka mvua itunyeshe wiki hii. Wale ambao wanataka mvua iwanyeshe waseme amina yenye afya. Haleluya. Mvua itunyeshe Roho. Wangapi umejazwa Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha mpya? Nyosha mkono juu. Okay. Jiandae, Mungu atakupeleka level nyingine. Narudia tena ndugu wananchi, Mungu atakupeleka level nyingine. Wangapi hujajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya? Ungependa wiki hii ujazwe na unene kwa lugha mpya? Kaa tayari. Mungu anaenda kukushukia. Hawasemaji amina ambao hujajazwa. Wale ambao hujajazwa na mna mpango wa kujazwa, sema amina. Wangapi hauna ratiba kabisa ya kujazwa, umekuja tu hapa ni vacation fulani kucheki mazingira ya Sengerema Sekondari alikofundishia Magufuli, alafu ndio nyumbani. Okay. Kama wote mnatarajia baraka ya Bwana, semeni amina. Miongoni mwa zoezi mojawapo ambalo utaondoka umepata misuli kwenye hilo ni zoezi la kusema amina. Nenda sema amina mpaka midomo iume. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya. Kuna watu wagumu, yani hebu tumencheki hivi. Narudia mara nyingi labda nitampitie wapi kauchuna. Hebu semeni amina wote wasiniwaone. Kuna watu wagumu mpaka shetani anashangaa. Okay. Umuhimu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Kuna aina ya kwanza wengine wanaita kunena kwa lugha wima, vertically. Biblia inaita kunena kwa lugha kama ishara. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Hakuna asikiaye wala mtu yule akili zake hazina matunda, na anaongea mambo ya siri
katika roho yake. Amen. Kunena kwa lugha aina ya pili, wengine wanaita ni kunena kwa lugha mlalo, horizontally. Biblia inaita kunena kwa lugha kama karama. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu au watu kupitia mtu mwingine. Ndio ile ambayo utaona mko mahali mnaomba, ni kama mmenyamazishwa ghafla wote, na mtu mmoja anapanda ananena kwa lugha, baadaye anasema sikilizeni Bwana asema, au ananena ananyamaza, mwingine anasimama anasema sikilizeni Bwana wa majeshi asema. Panakuwa pametenda kazi karama mbili, aina za lugha na karama ya tafsiri za lugha, ili kanisa lipate kujengwa. Hii ndio ile ambayo Paulo alisema wanene wawili watatu na wengine wafasiri lugha ambayo imenenwa ili kanisa liweze kujengwa. Amen. Kunena kwa lugha kama ishara, kunena kwa lugha kama ishara, hii ni kwa watu wote wanaomwamini Yesu Kristo. Maana ni mawasiliano kati ya Mungu na wao, wanaongea mambo ya siri katika nafsi zao. Kunena kwa lugha kama karama, hii sio kwa ajili ya mtu mmoja na Mungu, hii ni kwa ajili ya watu wengi. Ndio maana Paulo akasema ni muhimu akawepo mtu wa kutoa fasiri ya kile ambacho kimenenwa. Sasa kwa matumizi ya conference hii, acha niongee juu ya kunena kwa lugha kama ishara. Kwa sababu kabla hujaanza kutembea kwenye karama, inaanzia kwanza hii. Halafu ndipo unapevuka kufikia level ya kutumika kama karama. Utanielewa vizuri kidogo unapoendelea pale mbele. Amen. Mtu mmoja aseme kunena kwa lugha kama ishara. Marko 16 tuanzie mstari wa 15. Marko 16 tuanzie mstari wa 15. Imeandikwa hivi, akawaambia enendeni ulimwenguni. Mmetikia mjazilizia litwende pamoja. Akawaambia enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa anafanyaje? Asiamini anafanyaje? Atahukumiwa. 17 inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Mmoja aseme ishara. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara ya kwanza ni hii hapa, kwa jina langu watatoa nini? Pepo. Haleluya. Ishara ya pili ni hii hapa, watasema kwa lugha mpya. Mtu mmoja aseme watasema kwa lugha mpya. Ifanye yako sasa, weka mkono kifuani, sema nitasema kwa lugha mpya. Ngeukie jirani yako, mpe hiyo taarifa, mwambie nitasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maana yake wote waaminio. Qualification pekee ya kukufanya ujazwe roho na kunena kwa lugha mpya ni kumwamini Bwana Yesu. Wangapi wanamwamini Bwana Yesu mahali hapa? Maana yake wewe umefuzu kujazwa roho na kunena kwa lugha mpya. Ni haki yako. Nasema ni haki yako. Na kama unatarajia wiki hii upokee haki yako hiyo, nisikie amina yenye afya. Haleluya.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5, wa 18 na wa 22. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2 alafu wa 18 alafu mstari wa 5 alafu wa 18 kisha wa 22. Mstari wa 5 unasema hivi, Paulo anawaambia Wakorinto, anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Jamani, wangapi wanatakiwa wanene kwa lugha? Mwambie jirani yako, wote ni pamoja na wewe. Haleluya. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Paulo anaongea aina zote mbili za kunena kwa lugha ndani ya mstari. Kwanza anasema nataka wote mnene kwa lugha. Hiyo ni moja. Maana yake wajazwe Roho na wanene kwa lugha kama ishara ya hao waaminio. Hili anasema mpate kuhutubu, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Mwanzoni anasema mnene kwa lugha, halafu mpige hatua muende zaidi, na ile zaidi ni kufikia level ya kuweza kuhutubu. Kuhutubu ni nini? Biblia Kiingereza inasema to prophesy, kutoa unabii. Maana yake ni hii, usiishie tu kunena kwa lugha, ukue ufikie mahali pa kunena na kutoa fasiri, kanisa lipate kujengwa. Maana yake ni hii hapa. Kama kunena kwa lugha, anenaye kwa lugha ujijenga nafsi yake, si ndio? Tutafika huko tena kwa undani kidogo. Anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Anayehutubu, anayetoa unabii, anayenena na kutoa tafsiri yake hulijenga kanisa. Kwa lugha nyingine ni hii hapa. Kujijenga mwenyewe, Paulo anasema nataka wote mjijenge wenyewe, lakini zaidi sana mpate kulijenga kanisa. Ndio maana yake. Usijijenge tu wewe ukaishia hapo, ukue ufikie mahali pa kuweza kulijenga kanisa. Lakini hauwezi ukalijenga kanisa kama wewe mwenyewe haujajengeka kwanza. Ndio maana anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Inaanzia level ya wewe kujijenga na Mungu wako, inafikia level ya Mungu kukutumia kujenga wengine. Huwezi kuwa mwalimu mzuri kama haukuwa mwanafunzi mzuri siku moja. Naongea na watu mahali hapa. Huwezi kuwa kiongozi kuwapeleka watu mahali ambako wewe haujafika. Asa Paulo anasema niye wenyewe mjengeke, halafu mkue mfikie level ya kujenga wengine pia. Kwa cha kwanza, jazwa Roho, nena kwa lugha, jijenge, imarika. Cha pili, tufikie mahali tuanze kuona utendaji wa karama za Roho, ikiwemo watu kunena na kutoa tafsiri. Na ilikuwa imepotea kwa miaka mingi ndani ya kanisa, lakini Mungu mwaminifu anaenda kuirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena ndugu wananchi, Mungu anaenda kuirudisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama wewe utakuwa mmoja wao ambao Mungu atawaamini kuwatumia, sema amina yenye afya. Mwambie jirani yako, jirani, kama wewe haupokei, mimi naenda kupokea. Nataka niwaambie hivi, kuna watu mnarudi makanisani mwenu ni watu wapya kabisa baada ya wiki. Nina uzoefu na hizi kambi, lakini pia nina uzoefu wa kushuhudia Roho Mtakatifu anapokarabati maisha ya watu. Na hakuna kitu kizuri kama kwenda mbele za Mungu na ukarudi umeguswa na Mungu. Hai, niliondoka kwenye dini yangu kubwa sana, nikaamua kuokoka. Nilikuwa nataka niguswe na huyu Mungu. Sasa nimevuta bangi, nikasema
Mungu kwa wewe upo, kama upo usiniongoze mahali sahihi. Unajua Mungu angalia umeomba kisera, umeomba namna gani, anaangalia moyo wako umemaanisha nini. Muni mmoja alijazwa Roho Mtakatifu akamwambia saa 11 asubuhi kaamka kuomba, wengine wote hawajaamka. Alafu saa juu aombe nini, akaamua kulianzisha kivyake. Bwana Mungu wewe, shikamoo. Sasa Baba Mungu wewe, tunajua tena masuala ya kujirusha na mademu na nini nimeyatosa. Wapendwa wa kwanza. Hivi Mungu alimsikia kumsikia? Sasa ajepigia majibu mstari. Nasema wiki hii Mungu anaenda kukosa maisha ya watu. Hiyo amina haijamshawishi Roho Mtakatifu. Nasema hivi, wiki hii Mungu anaenda kugusa maisha ya vijana mahali hapa. Kama wewe ni mmoja wao, sema amina yenye afya. Gonga tano kwa jirani yako, mwambie wow. Hebu mwambie nafurahi sana siku hizi. Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu tunajivunia wa Pentekoste ni Roho Mtakatifu. Na kama kuna kitu tunatofautiana na dini zote zinatumia Biblia, mpaka yule jamaa aliyefungua dini ya walevi anatumia Biblia. Nabii Tito. Unaingia mlangoni kwanza unapata kilaji. Bwana wewe, amen. Na yeye anasoma Biblia hii ambayo tunaisoma, lakini anaipindua kwa matumizi yake. Tofauti yetu na wao ni nini? Ni moja tu, Roho Mtakatifu. Hakuna rafiki mwema kama Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kukupa kampani nzuri kama Roho Mtakatifu. Unajua rafiki zako wanaweza kukumwaga ukakutosa, baba yako, uncle, blaza, nani, wote wanaweza kukufanya wanachokufanya, lakini sio Roho Mtakatifu. Wanaompenda Roho Mtakatifu waseme amina. Na wale wanaosema Roho wa Mungu wiki hii usinipite, hebu sema amina kuliko wote. Najua hata sasa hivi namsikia yuko hapa tayari. Ameshahudhuria mahali hapa. Ile inabidi tunifundishe maana nasikia kama nataka nilipuke kidogo hivi. Wangapi umeshasikia fire mahali hapa? Kabisa ameshahudhuria. Anatupenda mno. Na mahali popote zinapozungumzwa habari zake huwa akae mbali. Lazima asogee hapo. Maana Biblia inasema hivi, anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Yana kitu angalia wewe. Hebu mmoja aseme amina yenye afya. Haleluya vijana wa Bwana Yesu. Haleluya vijana wa FPCT. Haleluya vijana wa mashine kubwa. Spika na maiki na ivunja. Mstari wa 18. Kuna msemo mmoja wa Wasukuma unasema atashengwa tu. Unaofahamu nyewe msemo? Jamaa alienda ukweni, wenzake wanakamua ng'ombe, yeye akaenda kukamua punda. Akaanza kula mateke, mama mke anamwambia, "Baba, litashengwa galeni." Anamwambia, "Atashengwa tu." Na mimi nasema spika zilete za kuleta, atashengwa tu hiki. Hivi mnamhurumia shetani? Hebu sema atashengwa tu. Hata kama hujui Kisukuma, mjiokee jirani yako mwambie atashengwa. Alafu msipo na adabu, mtasahau yote niliyofundisha wiki hii. Mtaanza, mchungaji gani? Atashengwa. Tuheshimiane. Utapiga mtoto wa mtu sasa hivi. Wanaompenda Yesu wapige kelele. Mstari wa 18. Paulo anaandika anasema hivi, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kumbe wote wananena, ila level za kunena ndo zinatofautiana.
Ndio maana nikasema wale ambao mmeshajazwa na kunena, Mungu anawapeleka level nyingine wiki hii. Wale wengine waliojazwa kama wameshafika Dodoma, nakwambia hivi, kabla hawajafika Chalinze umeshawapita njiani. Hiyo amina, hiyo hata pepo mzee hauogopi. Hebu sema amina yenyewe. Mimi nilichelewa sana kujazwa roho na kunena kwa lugha kwa sababu ya kausela kalikuwa kengi. Tukiingia kuomba na maana naangalia tu wengine. Kazi yangu ni kukagua wengine. Oh, amejazwa. Haleluya, amejazwa. Bahati mbaya kuna huduma 5 tu, hakuna ya 6 ya ukaguzi. Haipo. Sasa nikasema hivi, usela unanisaidia nini? Hata nilipokuwa msela haikunisaidia. Sasa niulete kanisani ndio utanisaidia. Nikasema usela tupa huko. Ndevu tupa huko. Unajua sengine wanaume mnachelewaga mno kwa sababu mnapeleka ndevu kwa Yesu. Ngoja niwaambieni nyinyi watu. Siku ya mwisho tukinyakuliwa kwenye harusi ya mwanakondoo. Kwenye harusi ya mwanakondoo, baba yako na wewe wote mnapigwa shera, bibi harusi wa Yesu Kristo. Msiwaone hapa na suwali zao. Siku ile mnafanana wote. Shera. Mwanaume ni mmoja tu, Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Siku yenyewe nikasema, Mungu mimi leo na wewe na mimi. Leo unipiti, nikaweka mikono juu, nilipiga kelele hiyo ndugu yangu. Hapo nikashangaa tu, rabo seke na ai, umekuja. Nikasema leo uchomoki. Nisikie amina mahali hapa. Nilinena kwa lugha nikachapa ya kwanza. Roho Mtakatifu alimu mwaminifu, maana niliitendea haki ile ya kwanza akanipa ya pili. Na yenyewe nikaitendea haki akanipa. Nilinena lugha 4 tofauti. Nakuja kufungua macho hivi, ukumbi mzima wamekaa wamemaliza kuomba. Alafu ilikuwa semina ya mzungu mmoja. Yale makamera ya kizamani na mimi nielekezea hivi. Nikamcheki nikasema anachukua kumbukumbu kuwapelekea wazungu ili waone Waafrika wanavyonena kwa lugha. Nikafumba macho nikajazilizia gia nyingine. Hebu nisikie amina yenye afya. Na baada ya kutoka hapo nilikuwa naenda hatua 5 afu nasimama kidogo. Korobo kumbe bado yumo. Nafanya ukaguzi. Tukipiga story na watu nje na kimbani kidogo naingia chumbani kwanza kufanya ukaguzi. Ribo saka yumo. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Niliamua mimi na Mungu na mimi. Na mpaka leo hii Roho Mtakatifu ni rafiki yangu wa karibu sana. Wangapi wanasema Roho Mungu wiki hii ninyeshe? Epuka kabisa kuangalia mvua kwa dirishani kwamba inanyesha. Jitupiemo kwenye hiyo mvua alafu waambie watu, "Ayo, inanyesha." Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Hebu mwambie jirani yako, "Ayo, inanyesha." Unajua ninapoongea hata yale mapepo ya kwenye mtaa wenu yameanza kujipanga kuhama, maana yanajua unarudi ukiwa fire. Unarudi ukiwa fire. Hebu mmoja aseme fire. Sasa wengine unasema fire, hivyo. Sema fire. Hebu sema fire. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Sema wow. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Mimi wanajiuliza hivi siku nimefika mbinguni. Hapo namuona Yesu yule pale, mwanangu nitapiga hizo mbio hapo. Ndio mrukia na wewe. Haleluya. Ukimpenda Yesu kiasi hicho, unaanzaje kucheza kwa ngoro? Kwa mfano unaanzaje yani jibebe yani? Unaanzaje? Yani kwanza nyegezi, unaanzaje? Yesu oye! Mwambie jirani yako niko fire mwanangu. Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi yenye afya.
mstari wa 22. Hey. Kuna watu hapa baada ya kipindi hiki ukaitembelee hiyo simu yako, futa kabisa hivyo vimiziki. Ondoa hivyo vipicha vya ngono kwenye hiyo memory card yako. Mpo tu sasa hivi mnaniangalia hapa. Lakini hizo simu tuzikusanye tuzikague. Kuna sala za toba nyingi sana tutaongoza watu mna. Na kama unabisha ni amuru simu yoyote yenye picha ya ngono iungue sasa hivi. Nani anabisha? Wewe unabisha? Mbona kuja tu? Tungekuwa na somo la utandawazi ningeongea kidogo. Lakini nataka nikupe challenge moja. Niliuliza kwenye kambi moja ya vijana nikawaambia, hivi picha za ngono zina unajua kina faida na hasara. Picha za ngono zina faida gani? Kanyosha mkono. Unajua mchungaji, sio kwamba naangalia kwa nia mbaya. Nataka nione mahali ambapo dunia imefika ili ninapowashuhudia wengine. Ana kaibalisha koti fulani nzuri sana. Mwingine akasema, pastor, kama unavyojua mimi kijana na nataka kuoa, sitaka nikishaoa nisiwe matonya. Mwingine, unajua nataka tuboreshe ndoa zetu, sio kwa nia mbaya, ila tu kwenye ndoa za mwanaume akija, yani sio shamba fulani. Kaambia namna hii. Picha za ngono kwa uchache tu, picha za ngono zingekuwa zinaimarisha ndoa, Uingereza isingekuwa inaongoza duniani kwa wingi wa talaka leo. Wana talaka 1.5 milioni kwa mwaka na inawezekana imeshapanda. Na ndio wao ambao wana produce hizo picha. Kama zingekuwa zinawafaa, ndoa zao zingedumu. Miaka ya 60 kitu wakati picha za ngono hazijawa introduced kwa ulimwengu, ndoa zilikuwa zinadumu mpaka wewe unaenda kumtembelea babu na bibi yako. Wakati huo picha za ngono ndoa zinakaa miezi 3 na hazina maisha tena. Picha za ngono zingekuwa zinajenga ndoa, Marekani isingeruhusu kisheria ndoa za mkataba. Tunaoana miezi 3 tuone kama bado tunapendana. Si mna picha za ngono siboreshe. Wanaweka research ya mwaka 2004 inasema wale ambao wanaweka zile kwenye website mbalimbali picha za ngono wanalipia $4 bilioni kwa mwaka. Ni trilioni ngapi za Kitanzania? Waweke vitu vya $4 bilioni ili wewe uje uangalie bure. Hakuna free gift kutoka kwa shetani. Kuna consequences mbele yake. Kuna gharama unaenda kulipa. Sisi ni wachungaji, 3/4 ya kesi kanisani ni kesi za ndoa. Na ukifuatilia ukichimbua ndani unakuta kuna mmoja wao ni victim wa picha za ngono. Na nyewe wavulana masturbation. Mwanzilishi wa ndoa ni shetani ni Mungu. Aliyesema mkazae mkaongezeke ni Mungu ni shetani. Kumbe unaweza ukawa na Roho Mtakatifu na ukapata mafundisho mazuri ya ndoa ya kiroho, alafu ukachapa mwendo mwanangu. Sinaona amina zilivyo chache, nataka niwaruhusu kuangalia ndoa. Mwambie ndani yako hata kama umenuna ushindwe. Bwana Yesu na asifiwe. Alafu sisi imekujaje kwanza? Hivi imetokea hadi kwanza hivi. Roho Mtakatifu, turudi kwa Roho Mtakatifu. Imeniuzi sana hiyo, si imekujaje tu. Haya. Mstari wa 22. Mtu mmoja ananiambia, "Endelea hapo." Siendelee. 22. Basi hizi lugha ni ishara. Si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Niliposoma mstari nikapata maswali machache ya kiufahamu. Kwamba Paulo anarudia kusema lugha hizi ni ishara. Na Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Mmoja wapo watasema kwa lugha mpya, si ndio? Na Paulo hapa anaungana na Yesu kusema lugha ni ishara. Sasa alichonichanganya kidogo Paulo akasema ni ishara sio kwao waaminio bali kwao wasioamini. Kwa maana nyingine ni hii. Wale wasioamini wakikuona unanena kwa lugha wajue huyu ni mlokole, huyu ni Pentecoste. Halafu hilo ndio lilikuwa swali langu. Halafu ni ishara tena kwa wasioamini. Halafu nilipokuwa nikitafakari, Roho Mtakatifu akaweka majibu haya moyoni mwangu kwamba hakuna ishara yoyote duniani isiyokuwa na maana, isiyokuwa na ujumbe, isiyokuwa na umuhimu na isiyokuwa na matumizi. Ishara zote duniani zina maana, zina ujumbe, zina umuhimu na zina matumizi. Unaweza kuondoka na gari Mwanza mpaka Dar es Salaam na hujawahi kupita hiyo njia. Kuna vitu vinaitwa alama za barabarani. Dereva anasemeshwa njia nzima. Kuna daraja, kuna kona kali, kuna mteremko, kivuko cha watoto na kadhalika. Wewe utashangaa tukapunguza mwendo, utashangaa kafanya hivi. Zile zinamsemesha njia nzima. Mimi ni Mnyamwezi mchanganyiko na Usukuma. By the way, Wanyamwezi na Wasukuma ni wale wale. Sisi Wanyamwezi na Wasukuma huwa tunakata yale mabomba barabarani. Tunaenda kutengenezea matela ya ng'ombe, ajali za kumwaga. Kwa sababu tunafikiri wameweka urembo barabarani, kumbe zinaongea zile. Wasukuma oye! Sasa wengine msitucheke, sisi hapa kwanza ndo tunaongoza nchi. Alafu ndio kabila kubwa nchi nzima. Linamiliki mikoa kadhaa. Mwanza, Geita, Shinyanga, Tabora. Alafu tumeshachukua Katavi tukaingia mpaka Mbeya, mpaka Lindi, Mtwara huko maporini. Mhubiri mmoja alikuja ananiambia nimekuta Wasukuma Rundo huko porini. Mwanangu ukienda njia ya reli Manyoni yote tumekamata. Yaani nakwambia baada ya miaka 50 ijayo nchi nzima ni Wasukuma. Hamia kwa Wasukuma wewe na jamii. Yaani mpaka Waha na wenyewe wamejichomeka kwetu. Waha oye! Na ndio maana sasa hivi Waha wana juhudi kweli ya kuzaa. Alinijia binti mmoja, walinijia wawili wakia, sasa nilishangaa. Mmoja alikuja, baba niombe nini? Uzao umegoma. Unao wangapi? 5 tu. Anataka 10 na kitu, wewe kocha wa Arsenal. Mwingine akanijia na niombe, mbona umri wake mdogo sana? Nini? Uzao umekataa. Umeolewa lini? Na miezi 3. Yaani nataka ingie tu mbamba dadi. Dada, Tanzania ya viwanda. Waha oye! Waha safi! Ila Waha mnabariki mno. Maeneo yote ambayo tunaanza dini wote tunaanza na Waha. Na ukienda kanisa lolote la FPCT ukakosa Muha, hiyo sio FPCT, ni FPTC. Kuna tofauti kubwa sana kati ya FPCT na FPTC. FPTC huwa ina Waha, lakini FPCT ina Waha. Mbona ndio mtaji? Waha oye! Ila sana nyinyi nao msipopondwa na Roho Mtakatifu vichoni. Hebu kama ni Muha mgeukie jirani yako mwambie sio mimi labda wewe. Kama bado unanipenda mahali hapa nisikie mimi yenye afya. Ishara, hebu sema ishara.
Unakumbuka ulipokuwa mdogo, umekaa sebuleni na baba yako unachezea makopo hapo. Baba anakuvumilia kwa sababu mko wawili. Ghafla wanaingia wageni. Alafu na wewe ulivyonunda ujiongeze. Unachezea tu makopo. Sasa baba kukufokea anaona aibu mbele ya wageni. Kuna jicho moja atakuangalia. Ukigonganisha naye macho tunaona hapa ni chukua vyangu. Mtembee. Wakati unakumbuka hiyo video. Kila ishara duniani ina maana, ina umuhimu, ina ujumbe na ina matumizi yake. Kunena kwa lugha kama ishara kuna maana, kuna umuhimu, kuna ujumbe na kuna matumizi yake. Naomba niongee faida moja ya kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Alafu tutaivunja vunja vipande leo na kesho. Jumapili mvua inaenda kutunyeshea. Lakini pia kwa wale walio tayari hata leo, kama jana ambavyo ilinyesha, hata leo inakunyeshea leo. Kuna watu nilifanya semina ya siku 8 pale Nzega mjini mwaka jana. Mwaka huu nimefanya siku 7. Watu wengi walijazwa Roho hata kabla ya siku ya kuombea Roho Mtakatifu. Ulivyoachia tu moyo wako wazi, Mungu anaenda kukutembelea. Amen. Faida ya kwanza, tunaongea na Mungu mambo ya siri. Hebu mtu mmoja aseme mambo ya siri. Mambo ya siri. Hebu sema kwa afya, mambo ya siri. Mambo ya siri. Wangapi una siri zako ambazo upendi waambia wasijue? Wengine hamna siri, balaa. Wangapi una siri? Okay. Wangapi hamna siri? Kila mtu anazo siri. Kiwa kanisani, wageni wamewatembelea na mchungaji anataka kuongea siri ya aibu ambayo imetokea kanisani na wanaenda kutenga mtu. Huwa naambiwa wageni wetu tunawapenda. Na shemasi, wachukue wageni wetu wapeleke mahali pazuri pa kupumzika. Kanisa makofi kwao tafadhali. Ni hekima tu fulani inatumika. Lugha nzuri ni hapa. Timueni, tuna mambo ya siri. Huwa tunaibalisha tu koti fulani, lakini kwa kifupi, mmekula neno umeshiba anzeni. Kuna mambo ya familia ya hapa. Kila familia ina siri zake ambazo majirani hawazijui. Ukikuta mtoto amekaa kijiweni anasimulia jinsi mama yake amepigwa vibao jana na baba yake, ujue hapo hakuna mtoto. Na hizo ni siri za nyumbani. Ukikuta mshirika amekaa kwenye kijiwe, anaongea habari za viongozi wa kanisa, anawasema madhaifu yao kwenye kijiwe cha wapagani, ujue hapo hakuna mtoto wa Mungu. Huko wamenuna, ngoja niongee nao. Ukikuta mtu yuko kijiweni anaropoka mambo ya kanisani, hamna mtu. Yaani hata malaika mbinguni anasema, Baba Mungu, hauna mtoto hapa. Nuhu alikuwa na watoto wangapi? 3. Wawili walikuwa na busara, mmoja alikuwa chidimenzi. Siku moja Nuhu akanywa pombe. Jamani, pombe nzuri mbaya? Pombe dhambi sio dhambi? Dhambi. Pombe aibu sio aibu? Aibu. Lakini pamoja na kwamba ni aibu, haikupaswa mtoto kwenda kusimulia aibu ya baba yake baada ya kunywa pombe. Maana Nuhu alipokunywa pombe akaona nguo zote zinambana. Akaamua kuzitupa, akajirushia kitandani kwa raha zake mzee wa watu. Mtoto asiye na ufahamu akaona uchi wa baba yake. Unajua nini?
ndo akapata mahali pa kupiga, yaani akona hiyo ndio kiki mjini ya kumpa umaarufu mjini. Anaendea wale wengine, mwanangu mdingi huko aniatutika mwanangu, mambo salama. Yaani kila kitu mbashara mwanangu. Wale wawili wakasema, una akili timamu wewe? Makosa ya mzee hayakupi wewe leseni ya kumdhalilisha. Wakachukua nguo, wakarudi kinyume nyume, wakafunika aibu ya mzee. Vijana, jifunzeni kutunza heshima ya kanisa na watumishi. Hata kama unaona kuna sehemu jambo halijaenda vizuri, ni nyumbani kwenu. Mkataa kwao mtumwa. Naongea na vijana wanaojitambua mahali hapa. Nuhu alipozinduka, Mungu hakushughulika na Nuhu kwa nini umekunywa pombe. Nuhu alipozinduka akasema, alaaniwe yule dogo, na mpaka leo na uzao wake umelaaniwa. Mungu hakuangalia shughuli yake ya pombe mwenyewe, aliangalia position yake kama mzazi. Unaweza kutukana watumishi kwa makosa ambayo yako wazi ukafikiri utakuwa salama, imekula kwako. Kwenye kijiwe cha ujenzi mnadani, kwenye kahawa, na hakuna mtu anaharibikia kunywa kahawa kama Mpentekoste. Maana kahawa ni ya wazee wenye majungu. Wako mwana kupinda na kijiongo kana kuja alizobe ya kahawa. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, kwa mnuno huu inaonekana anaongea habari zako. Hebu mtu mmoja aseme siri. Hiyo ilikuwa nakupa tu kwa matumizi ya ofisi yako. Turudi kwa Roho Mtakatifu. Wewe unajua hata taarifa ya habari waga iendi mwanzo mwisho, kuna tangazo la biashara katikati. Sasa tumemaliza hiyo, tunarudi kwa Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja aseme siri. Mambo ya siri yako aina mbili. Yapo yale unayoyajua na yapo yale usiyoyajua ila yanakuhusu. Mmoja aseme Yapo yale unayoyajua na yapo yale usiyoyajua, lakini Roho Mtakatifu anayajua. Paulo akasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mungu. Naomba unisaidie kumwambia jirani yako hujui kuomba. Mwambie kabisa kwa herufi kubwa usoni. Kama sura yake inakutisha, mwangalie puani, mwambie hujui kuomba. Mtu mmoja anasema, "Pastor, hata kama naomba sawa sawa na maandiko, ndio bado maombi hayo ni dhaifu. Hata kama sijania makuu, ndio bado maombi hayo ni dhaifu." Kwa namna gani? Maombi yote unayoomba kwa akili zako na ufahamu wako wa kawaida yana mipaka, yamefungwa na kile unachokijua. Utaomba kwa kuzingatia kile unachokumbuka na kile unachokijua sasa au ambacho umepanga kukifanya. Yana mipaka. Na ukifikiri kwamba unajijua, haujajijua bado kama unavyopaswa kujijua. Unajijua kwa sehemu ndogo sana. Niseme hivi, unajijua kuanzia pale ulipopata akili. Labda niulize swali rahisi. Nani anakumbuka alipokuwa tumboni mwa mama yake palikuwa na joto kiasi gani mle ndani? Hamna. Nani anakumbuka siku amezaliwa alipokuwa safarini mpaka akatoka? Nani? Hamna.
Na kuna wengine hapo mama wako ndo alikusimulia, mwanangu, umezaliwa haukulia siku 3 mwanangu, nimekaa na ICU, baba yako mwenye ajali, wamebakea oksijeni. Kweli mama? Usilie mwanangu, Mungu alikusaidia. Unaingia Facebook unaandika nani kama mama. Hivi naongea na watu Mariam. Unajijua kwa sehemu ndogo sana, lakini pia nani anajua baada ya dakika 2 nini kinaenda kutokea? Hakuna ajuaye. Kwa maombi yetu yako very limited. Unaomba kwenye kampaka kadogo sana, lakini Roho Mtakatifu, hebu sema wow. Roho Mtakatifu anakujua ndani na nje. Hata kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako alikujua. Mtoto mmoja wa darasa la 3 kwenye maombi ya nyumbani, wanaomba na kijana anaomba, akasema, Mungu nipe trekta. Wote wakaacha kuomba. Trekta. Jamani, trekta ni dhambi? Ni makosa kuwa na trekta? Lakini trekta na umri ule, kwake yeye trekta ni mdoli, kwa mtu mzima trekta ni kifaa cha ujasiriamali. Na by the way, ukimpa mtoto huyo trekta linamuua. Kwa hiyo Mungu mara zingine huwa anakuangalia unaomba, yani hapo malaika wanasema dogo huyo, dogo kachemka, bado muda. Maana yake ni hii, mara zingine huwa tunaomba kitu ambacho ni cha mbele sana, na kile ambacho Mungu alitaka atupe sasa hivi, kwa sababu hatukijui. Akili zetu zimefungwa na hiyo milango 5 ya fahamu. Tuna miss. Maombi mengine unakuwa umemisfire. Umemimina risasi 30 lakini ni nje ya shabaha. Alafu unajivuna, mwanangu, yani nilitema njugu alafu unakuja kutulia namna hii, shabaha ile bado imesimama, imepiga pembeni zote. Mtu mmoja akalima shamba kubwa sana, Yesu alisema, akavuna mazao mengi. Kipindi hicho uchumi ulikuwa ni kwa wakulima. Ukiwa na ardhi kubwa na mkulima mzuri, makabaila ndio walikuwa matajiri wakubwa. Sasa hivi ni viwanda. Yule jamaa akalima, akavuna, akajenga magodauni mengi, akaweka mazao, piga dawa, alafu akasema, nafsi yangu, ule unywe ufurahi. Maana yake ni nini? Niongeze gari ya pili. Si ndio nafsi inafurahi jamani? Maana yake nini? Niweke na kamradi kingine pale. Yesu akasema hivi, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Kumbe kuna staili fulani ya maombi inakuwa ni upumbavu fulani. Huko amenuna. Acha niangalie tena huko. Nashangaa huko ni kiangazi na mvua, mawingu hapa na pale. Labda huko kuna staili fulani hivi ya maombi ambayo inakuwa na mapungufu sana, na wewe unajiamini sana kwamba umekandamiza sana. Amen. Sasa kumbe huyu jamaa, kwa nini Mungu alimwambia mpumbavu? Akasema hivi, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Hayo uliyojikusanyia ndio unayoyaomba yatakuwa ya nani? Manake ni hii, wewe unaomba upate gari wakati usiku unakufa. Manake ile gari ije kupeleke makaburini alafu wengine waigawane. Kumbe maombi sahihi ya huyu mtu yalikuwa ni haya hapa, Mungu niepushe na roho ya mauti usiku wa leo, ili ukiamka mzima ndipo uombe gari. Sasa yamefungwa machoni pake, hayajui. Ndio maana maombi yetu kwa lugha tunazozifahamu ni dhaifu. Paulo akasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Nampenda Roho Mtakatifu. Jamani, ninampenda Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakujua wewe kwa 100%. Kabla hujaumbwa, ulipokuwa tumboni, ulipozaliwa, ulipoleo, na mpaka siku umeingia kaburini, Roho Mtakatifu anajua. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha, Roho wa Mungu anakuinua jana, leo na mpaka siku umeenda kaburini. Kwa 100%. Sio hilo tu,
Mtakatifu anamjua shetani kwa 100%. Kabla hajaumbwa, alipoumbwa akawa malaika wa sifa, akayakoroga, akatupwa chini mpaka siku anaingia kwenye ziwa la moto. Roho Mungu anajua. Roho Mungu anajua mipango yote ya shetani kuhusiana na maisha yako kwa 100%. Mitego yote ambayo ameiandaa shetani, Roho Mungu anayajua. Kwa unapoomba kwa kunena kwa lugha, anapoinua yale mambo ya siri, anapoinua jana, leo na hata kesho, lakini anashughulika na kusudi lote la shetani kwenye maisha yako kwa 100%. Na ndio maana ukijenga tabia ya maombi ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, unaweza ukajikuta umeingia kwenye jaribu moja zito. Watu wengine wanashika vichwa kukuhurumia, wewe unaona simple sana. Mpaka siku umetoka unajiuliza, hivi ni mimi nilipita pale au ni mwingine? Kumbe ulipokuwa unaomba katika Roho, Roho Mtakatifu alikuwa anaandaa njia kwa ajili yako. Na hiyo ndio shauri ambayo Daudi alisema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Mungu hakutuambia bure usiogope, ametupa Roho wake kutuwezesha tuwe jasiri kama simba. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Na ndio maana Daudi alipoyakoroga mambo kwenye maombi yake, Zaburi ya 51, alimwambia Mungu, nichape viboko, sawa, nimeyakoroga. Sijui ni nini, sawa mzee, nipige, sawa. Lakini akamwambia hivi, lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ramasatakara mashika. Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Yesu akasema, nitukane mimi, nitakusamehe. Mtukane Baba, atakusamehe. Atakaye mtukana Roho Mtakatifu hana msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuvuta kusikia toba ndani. Kusikia kwamba nimefanya sio vizuri. Anayekupa hisia za dhambi na majuto ni Roho Mtakatifu. Maana ana kazi 3: kushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Yeye ndo anakuonyesha umefanya makosa, halafu yeye ndo anakuvuta kwenye toba. Yeye ndo anayekupeleka kwa Mungu. Yesu akasema, hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba yangu. Baba anakuvutaje? Ni kwa Roho Mtakatifu. Ukimkufuru Roho Mtakatifu, hasa nani akuvute kwenye toba? Hayupo. Kuna watu tunakutana nao leo walimkufuru Roho, wanasema natamani kurudi kanisani lakini sioni mlango. Mwandishi wa Ibrania akasema, kuna tisha kama nini kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Usifarakane na Roho Mtakatifu. Umkumbatie Roho Mtakatifu. Hata kama kuna mahali umejikwaa, Roho Mtakatifu mueleze, maana hata usipomueleza anajua. Hello? Wangapi wanasema, Roho Mtakatifu, mvua yako ininyeshewe kile? Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Nimesema bado mna ratiba ya kunisikiliza. Sio hilo tu, Roho Mtakatifu anamjua Mungu kwa 100%. Biblia inasema hakuna mfahamuye mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. Kadhalika Mungu, hakuna ayajuaye mambo ya Mungu isipokuwa roho ya Mungu. Na Paulo akasema yeye anayajua yote, na hata mafumbo ya Mungu. Wow. Na akasema tumepewa Roho Mtakatifu makusudi apate kutufunulia tuliokirimiwa na Mungu wetu. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha, anakuinua wewe kwa 100%. Anashughulika na shetani kwa 100%. Na anakuombea kama apendavyo Mungu kwa 100%. Kwa hiyo maombi katika Roho Mtakatifu hayakosei shabaha, yanalenga shabaha kwa 100%. Maombi katika Roho Mtakatifu yana majibu kwa 100%. Hebu tumpe makofi Roho wa Mungu. Ongeza makofi yenye afya kwa Roho Mtakatifu. Jamani.
Jamani, ongeza makofi ya afya kwa Roho wa Bwana. Sasa tupige hatua moja mbele. Haya mambo ya siri unayoyajua au usiyoyajua, na menyewe pia yako katika vipande vipande. Yanaweza jaribu, yanaweza kuwa ni majaribu, au inaweza kuwa ni dhambi ndani yako, au yanaweza kuwa ni mafanikio yako ya kiroho na kimwili pia. Mambo ya siri yanaweza kuwa kwenye maeneo haya matatu. Ya kwanza nimesema yanaweza kuwa ni majaribu. Kuna wakati utaona ulikuwa umekaa tu umetulia, una amani tele moyoni, lakini ghafla ukasikia ni kama kuna huzuni fulani imeingia moyoni. Alafu inaambatana kama na uchungu fulani ndani. Lakini pia inaambatana na mzigo fulani wa kuomba na haujui uombe nini. Wangapi imeshawahi kuwatokea hiyo? Unasikia kuomba na mzigo lakini hujui uombe nini. Kumbe naongea na Wapentekoste mahali hapa. Ikikutokea hiyo hali, ni sauti ya Roho Mtakatifu. Maombi sahihi nyakati kama hizo ni maombi ya kunena kwa lugha. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, maombi sahihi kwenye nyakati kama hizo ni maombi ya vita, ya kuvunja, kuangusha na kubomoa chochote ambacho adui amekipanga mbele. Lakini maombi ya kunena kwa lugha ndio huwa mahali pake. Hujawahi kuona umelala usingizi vizuri, umechoka mwenyewe, umeuchapa usingizi fofofo, ghafla katikati ya usiku ni kama mtu amekuamsha, ukashtuka umeamka, halafu ukautafuta usingizi kwa staili zote na hauji. Nani imeshawahi kumtokea hiyo? Alafu ndio kushangaa nini na kila mtu huwa na staili fulani ya kulala ambayo ni the best. Hebu sema the best. Ukipiga staili zingine zitagoma, kuna staili fulani ukiipiga yani lazima usingizi hivi. Kila mmoja anayo ya kwake. Mwingine anafanya kama amesujudu hivi. Mwingine kama anakimbia, mwingine anakumbatia mtu, kila mmoja na mwingine analala kama kafa. Bali kila mmoja ana namna yake. Sasa unapiga zote hizo, hakuna usingizi. Ukiona hivyo, ujue ni Roho wa Mungu amekuamsha. Kuna jambo la kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho sio zuri. Maombi sahihi, maombi ya kunena kwa lugha mpya. Yaani nimeongea kwa juhudi afu nikapata amina mbili. Natamani nikae chini. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya. Haleluya. Mchungaji mmoja akaamshwa kwa staili hiyo saa 8 usiku, kama kitu yuko macho. Apiga hivi wapi, akapiga hivi wapi. Akajua kuna kitu cha kushughulikia. Akaingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha, kara bosata, vugumiza maombi mpaka aliposikia amani moyoni. Huwa tunasema hivi, omba, baada hapo mshukuru Mungu. Ila kuna wakati fulani ambao kama utasikia mzigo bado unaendelea kukamata moyo wako, endelea na maombi. Siku unasikia mzigo umeachia na amani ya Kristo imeingia ndani yako, anza kumshukuru Mungu. Maana Biblia inasema amani ya Kristo itaamua mioyoni mwenu, itawahifadhi. Tuko pamoja watu? Amen. Yule mchungaji akaungurumisha kama saa nzima hivi. Baadaye akasikia amani. Akalala na hajui ameombea nini, maana akili zake hazina matunda. Kesho yake alfajiri wakaingia wamishonari pale kanisani. Kabla hajaongea chochote wakasema tuna ushuhuda, nataka tukushirikishe pastor. Vipi? Wakasema jana usiku saa 8 muda ule mchungaji kaamshwa kuomba. Wanasema tukiwa katikati ya msitu fulani tunasafiri, gari yetu ilizimika ghafla. Ikaseleleka, wakaiweka pembeni ya barabara. Walichokonoa wanavyojua gari haiwaki. Masaa 2 wako pale. Magari yote, mabasi, magari ya mizigo, magari madogo, yote yaliyopita, kila wakipiga mkono hakuna gari iliyosimama. Wote walipita.
Baada ya yale masaa mawili, mmoja wapo akasema wacha nijaribishe tena. Alipowasha tu gari ikawaka. Akasema sasa mtusumbua muda wote huu. Wameondoka wameenda kama kilomita 2. Wakakuta kumbe kulikuwa na majambazi wameweka road block. Magari yote yaliyowapita wakayakuta yamerundikana pale. Abiria wamepigwa, wamekatwa, wamenyang'anywa hela zao, wamenyang'anywa kila kitu, majeruhi wa kutosha. Na kumbe mchungaji alipokuwa ananena kwa lugha, Mungu alituma malaika akazimisha gari ya wamishenari ili majambazi wamalize kazi, watumishi wa Mungu wapite salama. Maombi ya kunena kwa lugha ni muhimu sana. Ni silaha moja ambayo shetani anaipiga vita mno. Mpaka leo hii ukienda kwenye makanisa ya FPCT wa Pentecoste, ikitokea mtu amenena kwa lugha, dini nzima inageuka kushangaa. Kuna nini kimetokea? Ananena kwa lugha. Na wakati hiyo ndio ya kwetu. Hiyo ndio nyumbani kwetu. Halo? Mchungaji mmoja Marekani anahubiri kama anavyohubiri hivi. Ghafla Roho Mtakatifu akamwambia acha kuhubiri, anza kuomba kwa kunena kwa lugha. Ambia Roho Mtakatifu, sasa nikiacha watu watanishangaa, nitakuwa kituko. Nena kwa lugha. Amejifunza kutii Roho Mtakatifu, akaachana na mahubiri, kaanza kunena kwa lugha kama dakika 20. Washirika wanashangaa, vipi? Nini kimemkuta huyu mzee? Anamaliza kunena kwa lugha, akasimama mama mmoja kwenye kutaniko, akalia kwa sauti kubwa sana. Mama nini? Yule mama akasema, nina binti yangu anafanya kazi ya umissionari Afrika ya Kusini kwenye kabila mojawapo vijijini sana ambalo lilikuwa halijafikiwa. Na huyu mama ameshawahi kumtembelea binti yake kule kijijini. Akakaa miezi 3. Unafahamu wazungu wakienda sehemu ni wepesi sana kujifunza lugha ya eneo lile. Mama alijifunza lugha ya lile kabila. Sasa amerudi Marekani, alikuwa ametoka kupokea simu. Binti yake ni mgonjwa mahututi. Wamepeleka hospitali, wamepima na kupima, hawaoni ugonjwa. Si jamaa walimtupia ngumba sijui. Sasa mama amekaa kanisani, moyo wake umeporomoka na huzuni. Mungu alipomwambia mchungaji anza kuomba kwa kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akaweka kwa mchungaji lugha ya lile kabila ambako yule binti anafanya umissionari, ambayo huyu mama anaisikia lugha hiyo. Na Mungu alikuwa anasema maneno haya, mama usiogope, binti yako ni mtumishi wangu, nimemponya, anaendelea kunitumikia, furahia. Hebu nisikie amina yenye afya. Hebu nisikie amina yenye afya. Wangapi mnasema Roho wa Bwana nishukie wiki hii? Mama mmoja anapika chakula, ghafla akasikia kukosa amani na mzigo wa kuomba. Kaachana na chakula, kaingia ndani, vuta maombi ya kunena kwa lugha saa moja. Baada ya hapo kasikia amani, karudi kupika chakula. Muda sio mrefu mume wake akarudi mikono nyuma. Nini, mbona umewahi kutoka kazini? Ambia njoo wife tuongee. Kamwambia naenda mjini, kona ya kwanza ya pili chochoroni, natokezea barabarani, mtoto kavuta manati. Ile jamaa natokezea, ndio mtoto anaachia lile jiwe. Limelenga jicho. Na huyu bwana alikuwa hajui kama kuna mtu ana manati, na mtoto hajui kama kuna mtu atatokea. Kumbe ndio wakati huo mama anasikia mzigo wa kuomba na hajui yaombeni. Alipokuwa ananena kwa lugha, Mungu anatuma malaika wake. Yule bwana akapata wazo la ghafla kurekebisha kiatu. Ile kuinama, jiwe likapita. Ilikuwa linapasua jicho lake. Wakati huo mama anakandamiza maombi ya kunena kwa lugha. Amen. Kuna watu hapa familia zenu zinaenda kupokea uponyaji. Amen. Maana utaondoka hapa umejenga msuli wa maombi ya kunena kwa lugha. Na kuna roho ambazo zinatesa familia zenu na ukoo wenu zimejificha na hawajazijua. Na Roho Mtakatifu anaziona kwa macho mawili hivi. Anatamani uombe na wewe hujui uombe nini, unapiga pembeni kwa maombi ya Kiswahili. Utakapokomaa kwenye maombi ya kunena kwa lugha, zile roho zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu hapa biashara za wazazi wenu zinaenda kupanda. Maana utakapoingia kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaenda kutegua mabomu yote ambayo shetani aliyatega kwenye biashara ya familia yenu. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nasema naongea na watu mahali hapa. Hebu nisikie amina moja iliyoshiba. Inawezekana kuna wachawi wamechimbia vitu kwenye uwanja nyumbani kwenu na hakuna anayejua. Mnashangaa tu homa za ovyo ovyo, magonjwa ya ovyo ovyo. Mnashangaa hivi shida inatokea wapi? Ukiingia kwenye kunena kwa lugha ni silaha ya kutegua kila bomu la shetani. Maana Roho Mtakatifu anamjua shetani kwa 100%. Na anaijua mitego yake yote. Na hakosei, atalipua kila mtego. Na ndio maana shetani anavunja sana mahusiano ya mtu na Roho Mtakatifu. Anajua ukikumbatia Roho wa Mungu imekula kwake. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Anza kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Yes! Niletee yule binti pale nyuma, Mungu anagusa maisha yake. Ramayandararabe, mwinue mlete hapa mbele. Achia moyo wako wazi, kaa tayari. Roho wa Bwana kukutembelea. Usiangalie jirani yako. Mwangalie Yesu Kristo. Mwangalie Roho wa Bwana. Achia Yesu. Chini yako akiangusha mbele mlete mbele. Rama yanda yanda yanda. Rima yanda yanda yanda. Mlete mbele shamabuka. Mwingie mbele mlete. Mmoja hapa. Achia Yesu. Rima sata ya bobo se. Shanda yele mosika bobo. Bata. Rama sata yele mosika. Roho Mtakatifu. Kuna wengine sahihi inachazwa na unaenda kuona kwa muda mpya. Pokea hapo ulipo. Moto wa Roho wa Mungu. Fire. Rama sata yele mosika. Ribobobobosika. Karibu upite katikati ya watoto wako. Ninaisikia nguvu ya Mungu mahali hapa. Anza kupokea nguvu ya Mungu. Upite. Kwa jina la Yesu.
nguvu inapita kama umeme. Kaa tayari. Kaa tayari. Kaa tayari. Unaeleza katikati ya moto chini. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Saidia wengine hapo. Hapa kwenye viti hapo mlete mbele. Wengine imarisha mikono. Kuna nguvu inapita. Zimetutana nasi jioni ya leo. Ndio Bwana, ndio Bwana, tunakuhitaji Jehova.